Ebony S. Kilawe. We are together in module named Law and Policy in Farmers Practice. Module code is PST05102. Tutor's name Ebony S. Kilawe. Email number ebonykilawe@outlook.com. Let us continue with section 2. Our section title is Medical Store Department Act 1993, regulating procurement of medicine and medical supplies. Medical Store Department MSD. Our learning tasks are give explanation about MSD, give an overview on MSD tender board, list the advantages of zone and facility level at MSD, mention MSD tendering method, list source of procurement at MSD, also mention criteria considered when awarding contracts, list the function of MSD, mention source of fund for procuring medicine at MSD, explain quality assurance process at MSD, explain the procurement challenges at MSD, and also explain how vertical programs are run in MSD. Introduction to MSD. That's introduction to Medical Store Department. Medical Store Department was established by the Act of Parliament number 13 of 1993. It's an autonomous department under the Ministry of Health. MSD procure, store, distribute and sell medicine and medical supplies to the all public health facility and the authorized private organization. Here is a simple introduction ya MSD. MSD is ilitengenezwa kwa sheria ya bunge namba 13 ya mwaka 1993. Hiyo ndio MSD mwaka iliyotengenezwa. Kwa hiyo imetengenezwa kwa sheria ya bunge ya mwaka 1993. Ni autonomous department. Autonomous department ni department ni department ambayo inaweza ikafanya inaweza make its own decision making, ambayo iko chini ya Wizara ya Afya. MSD kazi yake inanunua, inahifadhi, inasambaza, inauza dawa na vifaa tiba katika taasisi za serikali, vituo vya afya vya serikali, pamoja na vile ambavyo vimeruhusiwa ambavyo sio vya serikali. Hiyo ndio major function ya MSD ambayo inaelezewa kwenye kinani cha tatu, kibuleti cha tatu. Let us continue. The Board of Trustees is the highest decision-making body that governs and sets the direction of MSD on behalf of the Ministry of Health. The board is comprised of 9 members appointed after every 3 years. President of United Republic of Tanzania appoints the chairman, while the Minister of the Health appoints the rest 8 members. MSD in a body of trustees. The body of trustees inahusika kufanya maamuzi. Ni chombo kikubwa cha maamuzi katika MSD. Ndicho kinachoongoza na kina set direction ya MSD kwa niaba ya wizara. Hiyo bodi ina watu 9 ambao wanachaguliwa kila baada ya miaka 3. Mwenyekiti wa hiyo bodi anateuliwa na rais, na wengine 8 wanateuliwa na waziri wa wanateuliwa na wizara husika. That is about MSD. Because it autonomous status, it makes its own rule, regulation and procedure. Although MSD is full government owned, the Director General himself and the Secretary to the Board, but has no right to vote. Kama nilivyosema, autonomous status ni organization ambayo inaweza kujipangia mambo yake yenyewe, ina set rules, regulations and procedure.
ila MSD inamilikiwa yote na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Director General anafanya kazi kama katibu wa hiyo board, lakini hana haki ya kupiga kura, haruhusiwi kupiga kura katika vikao vya kupitisha vikao vya maamuzi ambayo hiyo board inakaa. Kwani apigi kura kwa sababu there is conflict of interest. MSD zones. Strategically, MSD zones were intended to distribute medicine, medical supplies, and laboratory reagents to the health facility, communicate with customer, and provide information on the product availability. Hii inazungumzia about MSD zones. Wana zone nyingi sasa hivi wameshaongeza. Mwanzo nilianza na zone 5. Kulikuwa na kanda ya ziwa, kanda kulikuwa na kanda ya ziwa, kanda ya kati, kanda ya kusini na kanda ya mashariki na magharibi. Ila sasa hivi wameexpand, wamepanua sana, ina kanda nyingi sana. Strategically, MSD zones were intended to distribute medicine, medical supplies, and laboratory reagents to the health facility, communicate with customer, and provide information on the product availability. Also, attend customer compliant, and provide logistic and support service to the customer. Sourcing special order and follow up after sale services. Enhance compliance to delivery schedules and order fulfillment. Improve lead time and reduce order processing time. Ensure timely completion of transaction in the system to improve stock integrity. Hizo ndio function ya MSD zone. Kwamba strategically zile zone zilitengenezwa au ziliundwa ili zisaidie hizi kazi. Alani it was very simple. You can read. Source of procurement at MSD. Source of procurement at MSD are international suppliers, international manufacturers, local distributors, and local manufacturers. International suppliers, example, procuring essential medicine such as anti-malaria, vaccine, and contraceptives. While the international manufacturers, example A, ARV, antiretrovirus, antiretrotherapy medicines, condoms, and contraceptives. Local distributors, example essential medicine for opportunistic infection and medical supplies. Local manufacturers, example essential medicine and medical supplies. Hizi ni source za procurement at MSD. MSD wanapata wapi dawa? Kwanza kabisa wanaweza wakapata dawa katika international suppliers. Mfano wanaweza wakanunua zile dawa muhimu, essential medicine kama anti-malaria, vaccines na contraceptives. Also wanaweza wakapukiwa kwenye international manufacturer, viwanda vya kimataifa. Kwa mfano ART medicines, condom na contraceptives wanachukua kwenye international manufacturer, wanachukua kwa watengenezaji kabisa. Pia source yao nyingine ni local distributor, wale wasambazaji wa ndani. Kwa mfano kwenye essential medicine kama dawa za kwenye za opportunistic infection, ile dawa za magonjwa nyemelezi na vifaa tiba. Pia wanaweza wakapokiwa wakapata dawa au wakanunua kwenye local manufacturer, viwanda vya ndani. Kwa mfano essential medicines wanapata katika viwanda vya ndani kama Shells na kadhalika, na pia medical device, medical supply wanaweza wakapata pia kwenye viwanda vya ndani. Hizo ndio vyanzo vya procurement at MSD. It has continued.
From 2017, MSD procure its medicine and medical supplies direct from manufacturers instead of supplier to ensure the improvement of medicine availability as well as lowering the medicine price by a half and quarter to some medicine of which most prices were before. MSD continued to collaborate with private sector to open local manufacturing industry has provided in public private partnership act 2010. MSD envisages that this will enable the country at large to source essential medicine and medical supplies local and therefore reduce importation costs and lead time as well as storage costs. Aliyeingia rais wetu Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli alimwagiza Director General kupitia kwa chama kwa MSD kwamba wasinunue tena kwa wale supplier au distributor wanunue direct kwa manufacturer. Hivyo basi wakaanza kununua vifaa tiba na dawa kutoka kwa manufacturer moja kwa moja. Hiyo iliwezesha kupunguza bei. Tunajua kabisa akiwepo mtukati kunaela zinakuwa zinachukuliwa pale kwa ajili ya ile sehemu ya ito, ila wauza kwa manufacturer walipunguza bei karibia nusu ya bei ya dawa na zingine robo katika baadhi ya dawa. Hiyo ndio point tu ya msingi kwamba from 2017 MSD procure its medicine and medical supply direct from manufacturer instead of supplier. How waliachana ile biashara ya kutumia suppliers. Point to note, sijui kama hiyo mpaka sasa hivi wanapokea medicine direct to the manufacturer. Inawezekana kuna baadhi ya dawa wanachukua kutoka kwa masuppliers na madistributor whether local au international. Yeah, ila mwanzoni mwaka 2017 walikuwa na no directly from direct to the manufacturer. Ilisaidia sana kupunguza costi au price ya dawa na pia ili assure availability na affordability ya dawa hizo ambazo walikuwa wanazipokea direct from manufacturer. The term of quality. MSD procure medicine and medical supply and laboratory reagents that have been approved or fully registered with Tanzania Medical Devices and Drug Authorities, that is TMDA. Registration process involves evaluation of products for quality, safety and efficacy. That's it. Hizo source sasa MSD wanazopata dawa lazima ziwe zimesajiliwa na TMDA, mamlaka ya vifaa tiba na dawa au ya dawa na vifaa tiba. Sasa hii mamlaka inavyozisajili hizo taasisi au hizo sources na ambazo MSD anapokea, lazima wanaziregister hizo dawa. Kwa hiyo MSD wananunua tu zile dawa ambazo zimekuwa registered na TMDA, na kwenye registration lazima processes zifuatwe za kuangalia quality, ubora, safety na effectiveness, ule uwezo wa dawa kufanya kazi. Each new product from manufacturer or supplier has to be approved and registered by the TMDA. Kama nilivyoweza kusema, kama ni new product lazima imesajiliwa na TMDA. All parameters necessary to ensure product quality, safety, efficacy and stability are assessed to ensure prescribed shelf life. Kwa hiyo zinaangalia zile parameters zote, quality, safety, efficacy na stability, ambazo zinaishua zinakuja zinachangia kwenye shelf life ya ile product husika. Also, packaging and labeling is another area that is critically evaluated. Wanaangalia sana packaging na labeling sababu ni simple detection ya counterfeit au fake. Wanaangalia packaging ilivyo na labeling ilivyo.
labeling tunajua kama hiyo imeandikwa kwa lugha ambayo inaeleweka kwa wananchi, lakini labda jinsi ilivyo ilivyokuwa designed ndio vitu wanaangalia kwenye quality assurance. MOCD tender boards. Kwenye MOCD kuna chombo kinaitwa tender board. Hawa wanahusika, wanashughulikia mambo ya tender, ndio wale wana awali wa tender ya kuwaletea dawa au ya kusupply dawa kwao, dawa na vifaa tiba kwao. Kwa hiyo MOCD ina tender board. Tender board, MOCD tender board is a legal entity under Public Procurement Act 2004 and Regulation 2005. Also empowered to advertise, receive, evaluate, and award successful bidders. Price and quality of product are given equal consideration when determining factor for awarding tender. Membership is comprised of people with different qualifications, including pharmacists, financial expert, material management staffs and logisticians. Hii ni tender bodies. Hili tender body ina watu wenye taaluma mbalimbali, yani watu wenye different qualification kama farmasia, taalamu wa fedha, taalamu wa material management na taalamu wa mambo ya logistics. Hii MOCD tender board iko kisheria, imewekwa under Public Procurement Act 2004 and Regulation ya mwaka 2005. Also imepewa uwezo wa kufanya matangazo, wa kupokea, wa kuchambua na kuwa awadi wale watu walioshinda zile nini, zile tender. And vitu wanaoangalia sana kwenye kuawadi hizo tender, kuta hizo tena wanaangalia price na quality. Kumpia price na quality inapewa equal consideration wakati wa kuawadi hizo tender. That's simply about MOCD tender board. Member of tender boards has, as per section 16 of Medical Store Department Act 1993, a chief assistant stroke medical officer or medical officer, chief pharmacist, director general, MOCD procurement officer, tertiary registrar, pharmacist appointed by minister. Hii ni MOCD tender board ilivyo. MOCD tender board ilivyo ina compromise kulingana ile section 16 of the Medical Store Department Act 1993, ina watu, ina chief assistant au medical officer, na chief pharmacist, na director general, ina MOCD procurement officer, ina tertiary register, pharmacist appointed by the minister, na watu wengine kama financial expertise, accounting owner hapo, material management staff, mtu wa logistics na kadhalika, anaweza kaongezwa hapo. Ila kwenye hii section lazima iwe na watu sita wa muhimu kulingana na section 16 of the Medical Store Department Act 1993. Ndivyo inavyosema. Tuje kwenye tender method in MOCD. Njia za tender katika MOCD. Tender method in MOCD. The following are the tender method in MOCD. First of all, we have international competitive bidding. National competitive bidding. Negotiated tender. Selective bidding. Direct procurement and shopping method. Ziko sita. Let's start with international competitive bidding. International competitive bidding is the slowest procurement method, as it has a lead time of 150 days. National competitive bidding, it has lead time of about 45 days.
negotiated tender, it has lead time of 35 days. Selective bidding, it has lead time of about 90 days. Direct procurement has lead time of about 18 days. Shopping method has lead time about 7 days. Hii ni tender method in MCD. In international competitive bidding, this is the slowest procurement method. Ndio njia ya taratibu kabisa ya procurement katika MCD ambayo ina lead time ya 150 days. Na rapid method tunaona ni shopping method ambayo ina lead time ya 7 days ya kwenye national competitive bidding ina lead time ya siku 45. While negotiated tender ina lead time ya siku 35. Na selective bidding ina lead time ya siku 90. While direct procurement ina lead time ya 18, siku 18. Criteria considered when awarding contract. In awarding contract, we must consider a certain criteria or reason. Among of the criteria are price, performance of suppliers, quality of the product, stated delivery time, supplier term of payment, SOP document for call of tender, were used in few facility. That's ni criteria wanazo ni vitu nao viangalia wakati wanawapa contact wale contact ya tender. Wanaangalia bei, ye ulinganifu wa bei ni upi, ana bei ambayo nafuu, ile bei inapewa iko consideration na nini na quality. Bei iko chini na je ubora wake uko sahihi? Kama bei ni nzuri na ubora wake ni mzuri, basi huyo mtu anapewa hiyo tenda. Kingine wanachoangalia performance ya huyo supplier, uwezo wake kufanya kazi. Je, hata hiyo wanaangalia historia. Performance inategemea capital mtaji alionao na pia magari kwa ajili ya kusafirisha au nini, yaani ule uwezo wake kwa ujumla, mtaji wake aliowekeza. Kingine wanachoangalia ni stated delivery time, ile lead time, huyo anaweza akakuletea mzigo kwa muda gani, stated delivery time. Wanaangalia sana sana mtu ambaye anawahi, labda huyo anasema labda mzigo kulingana na hii contract, mzigo nitawaletea mzigo within 30 days, mwingine anasema 35, mwingine anasema 40 days. Exactly yule ambaye wa siku chache ndiye atakayetoa priority zaidi. Supplier term of payment, mfumo wake anaotaka anaotumia kulipwa. Kuna mwingine labda yeye analipwa kwa kidogo kidogo, kuna mwingine labda anakuwa paid full kwenye contact, kuna mwingine analipwa atakapoleta mzigo. Kwa anaangalia ile term of payment, yani ile jinsi anavyolipwa huyo supplier. Finally, SOP document for call of tender were used in few facilities. Kwa hiyo kuna criteria considered when awarding tender. That's very very simple. Kwa mfano wewe unataka chuchu hapa, tunataka tuwe supply, tuletewe vitu vya faga stationaries, lazima vitu ambavyo tutakonsider price kwenye kuwawadia watu ambao wanao supply stationaries kwetu, tunaangalia price performance ya
au supply quality ya hizo stationery zao, muda tutete delivery time, muda ambao tutakuwa tuletea, na pia mfumo wao wa malipo. Kwa mfano tutategemea ada school fees, akisema tu ana supply stationery afu tumlipe cash by cash, atutoweza kwao, tutamkwepa kwao. Ni simple. Na pia kwenye MSD wakati wana award tender, hivi vitu wanaangalia pia ni vitu virahisirahisi, ila vina maana sana katika awarding ya contract kwenye mambo ya tendering. SC function of MSD as per section 4 of MSD Act 1993. Manage procurement, storage and distribution of approved drug and medical supplies. Apply technical and professional advice related to the management and control of pharmaceuticals. Monitoring distribution of approved drug and medical supplies. Disseminate any relevant information related to the drug and other medical supplies. Apply convention principle in procurement of approved drug and medical supplies. Ensure availability in time of approved drug and medical supplies with the public health systems. That's a function of MSD as per section 4 of the MSD Act 1993. That's very simple. Quality assurance. Quality assurance in relation to MSD. All procurement agents except MSD non systematically take sample from batch procured and send for quality analysis. MSD sends samples to the appropriate quality control laboratory, either TMDA 90% as per TMDA Act 2003, Government Chemist Agency GCA 5%, and sometimes Tanzanian Euro Standard TBS 5% for analysis. Ni mfumo wa kuangalia ubora. MSD inafanya vizuri sana katika kuangalia ubora. Ndio organic inaongoza. Inatuma sampuli katika taasisi mbalimbali ambazo zinachangia katika kuangalia ubora. Inatuma kwenye TMDA, inatuma kwenye GCA, na pia inatuma kwenye Tanzania Bureau Standard TBS, ili wafanye analysis walipo majibu waangalie je, ile product zetu comply with certain standard za quality, efficacy and safety. According to the TFDA Act 2003, the quality assurance begin with product selection, procurement policy and also the quality control of receiver. Apart from visual inspection, a regular analysis of batch representative sample is a good practice to ensure bioequivalence, efficacy and effectiveness. Hii inaelezea quality assurance inaanzia wapi. Atom quality assurance inaanzia kwenye product selection, procurement policies, sera za manunuzi na quality control unaopokea ile product, unaoreceive. Unakuwa na visual inspection, kuangalia kwa ukaguzi wa macho, kuangalia zile batch representative samples ili kuashua bioequivalence, efficacy and effectiveness. According to TFDA Act 2003, in case of product is of donation, it should meet the following criteria: be on the county national medicine list, not send without prior consultation with consent from the county, have at least 1 year before expired, be labeled in language that is understood in the county, have all transport and customs cost meet by the donor. Hii anazungumzia kama product imekuwa donated to MSD, kuna vitu ambavyo vinatakiwa vifuatwe. Kwanza kabisa, lazima hiyo product iwe kwenye dawa muhimu za nchi.
be on the County Essential Medicine List, EML. Cha pili, lazima kuwe na mawasiliano, consultation na sisi tunayepokea, na pia lazima kuwe na consent kwa nchi yetu kwamba tumekubali hiyo product ije. Kingine, iwe na mwaka mmoja kabla ya kuexpire. Kwa mfano, kama product inatakiwa ije sasa hivi, inatakiwa ije iwe ina expire mwakani mwezi wa nne. Pia iwe imekuwa labeled kwa lugha ambayo itaeleweka kwa wananchi, whether Kiswahili au English. Alafu pia gharama zote za usafiri na gharama za customs zitalipwa na yule dona, yule mtu anayetaka kutupa sisi au anayetaka kudonate. That's the simple about it. TFDA Act 2003 in case of product is of donation to MSD. Kwa hivyo vitu vyote ambavyo inakuwa inaingia katika in term of donation to MSD, lazima hiyo imeangalia hivi vitu vitano. Kwanza kabisa lazima iwe katika dawa zetu muhimu. Pia lazima wametupa taarifa na sisi tumekubali walete. Kingine, iwe na mwaka mmoja before expired. Iwe imeandikwa kwa lugha ambayo wananchi wetu wataelewa, Kiswahili au Kiingereza. Alafu gharama zote za usafiri na za custom watalipa wao ambao wanaotupa hiyo donation. This makes our end of our discussion. We're gonna be together with section 3 another day. Thanks.